Mbona mangushangu zangu chini? Nguo gani? No no. So juu umejifungia hapo nadhani sitakupata. Uliniona? My dear nitakuruada. Unajua wewe ni kama inzi kuachwa nitakufinya na kidole. Kama unaona umeumwa sana Chesunya, enda police station, leta P3. Mali popote penye utaniona, piga kona. Juu ya estate. Lazima nitakutandika mama. Lazima nitakutandika. Wacha nikwambie mimi niko kwetu. Enda kwenu. Waje kuniwestia time. Tabatali please. Toka hapa. Fuera. Ongelesha nani hivyo? Yaani mbona ndiye anaongelesha Edgar livyo? Wewe mimi ni kazi yako. Wewe. Wewe unajua kuna chanjo ulikuwa unatafuta? Eh, nilikuwa natafuta birth certificate. Unaingia nyumba ya watu mpaka sini ya kitanda eti ni chanjo unatafuta? Madam sikia, shughulika na kazi yako. Kazi ya serikali utawezana nayo. Yaani wewe ni kuingia tu nyumba za watu hapa. Oh, kumbe. Sasa haka kasawi ni nina kwa wasawasa? Sini ni mwasia bwana hata kama ni mwababia nataka asukue. Saa, nyambie, umetafuta? Nimetafuta lakini sikupata. Na huko nyuma ya fridge kwa socket? Eh, nijiangalia lakini sikuona. Na kwa ni, yu fridge ni kubwa kiasi gani hadi nimeficha socket? Fridge nayo ni kubwa. Fridge ni 100,000, eh? Yu fridge ya sasitani kama linua hapa, Kenya walitoa Dubai. Na nyuma ya sofa, umeangalia? Hee, but hakuna kitu. Na hiyo sofa ni ya how many sita? 5 sita. Na ni aina gani? Ni kama ile yangu? Madam hapana, hiyo nayo ni more expensive kuliko ile yako. Hmm? Na madam nikuulize by the way, ulinituma kutafuta chacha ama kufanya kazi ya DCI? Kwani ni makosa kujua? Alafu niambie Michi, bedi yao ni ya size gani? Sikiza madam, kama unataka more information uwekelea pesa hapa, nitakupatia details zote kuanzia kwa toothbrush mpaka kikombe cha chai ambacho kwa yeye nyuma. Aga isi yaka ya, si ukuche uwezi nisalimia, hata uwezi nifungulia geti. Ukuche kuniraki unisalimia, unaendelea aje, watu wa nyumbani wanaendelea aje. Ya mbona huku niambia unakuja? Wache uchinga ya kuche usalimia padi kara gita. Iyo ni 50,000, bado haijaingia. Eh? Nyayo. Girlfriends, what's wrong? Nikitanika mtu vizuri ni muumize, utani blame? Cool deals, cool deals. Nami ukasilisha hivyo because of your boyfriend. Kuna kapule ya mandisi kakutu tu wapa juzi juzi. Imagine kamekata kamba kakatupa nguo zangu kwa mchanga. Heee. Haku kasiana kakota kakota hivyo uwezi juu kama kanakuja ama kanarudi. Imagine kalikuwa hapa kalikuja hapa. Haku kasiana. Uyo mwenye mereplace jamiko mama Lavenda? Alikuwa hapa. Please, please. Musini kakwa hizo gori. Asubuhi kalikuja hapa. Kakajikokota kakakuja hapa. Kakanibia pili huyo msichana kwa nikakabia wewe. Wee. Chungana na mimi sana msichana. Na nikakabia the next time nakaona kwa hii mdogo nje kapiga kaparare. Kawachane na mimi sana. Kachugane. Alafu sio ndo ambie mama Lavenda. Wewe wewe usiweze niambia hata ni hata nikuulizie siku hapo. Raika huko ni. Coins. Surprise. Ongeseni maji ugali. Boga, tunasema. Ama ni atilia tuikimbisha kama nyumbani. Ya sikisa, mahali unapata watu wasima wanaongea unanyenyekea unangoja kuongeleshwa. Watu wa Nairobi mko na kipuli ingine yenye hata ichikai. Umebeba nini nyambegea? Hapa niko na chakula ya kujenga mwili. Ebu nione. Nasikia huko kwenye chakula sio mbaya. Unauliza ama unasikia? In fact, huko ndio the original garden of Eden. Huko ndio pafu ya Mungu hiko. The bathroom of God. In fact, ukikuja next time, nitakuonyesha pahali penye Adam na Eve walikuwa na kaproti yao pahali penye ilikuwa. Na sinapenda hii managu ya majani ndogo. Michi mbona unileta hiki kama hii? Eh, hey, ni ngumu kupata ila simu uende mpaka UTC. Wa? Na si avocado ni smart. Aki siuniuzie. Ah, nitakuwa jirani mwema kweli nikikuuzia kamera. Wacha tufanye hivi. Wewe si kapa. Kamata hivi. Hii ni ndizi. Hata unaona ngoja. Hizi ndizi ndio zile za 100 ama ni 200 shillings. Na kwanga pay na kwanga imekaribia hapa lakini from Nyambex pad character this one is for free. Kwanza ukiangalia rangi ya hii ndizi na rangi ya kamera same Mosa group. Sasa atakula ndizi akwenda rangi mbili. Ingine aongeze sivira. Asante Nyambekia. Eh, sawa sawa. Kamata mboga, kamata mboga. Eh, ndio hiyo. Weka hapo. Eh, alafu ndio hiyo. Kuna avocado na bonus ya nyanya. Eh, unajua nyanya siku hizi imekuwa expensive. Kwanza hata sasa hivi unafaa kuimba njia yangu kiteremka hivi kwenda kwa nyumba. Na utakuwa ukipata kama hii? Tukijua tutakwambia. Asante Nyambegia. Sawa sawa. Siku njema.
Unaona vile unakonga mchinga akili eh? Unapeana hizo vitu bure alafu ukuje kaa kwangu free. Ya hii ni appetizer yenye kwa hapa. Hata umeona chakula yenye kwa hapa yote. Hii chakula yenye kwa hapa unataka utamaliza. Enda ile yonje no core. Wewe ni mtu hata tuwezi fanya biashara na wewe. Huyu mama tungemgonga hapa sasa yangekuwa ametoa pesa hizo vitu. Wewe unampatia for free. Toto, umeambia watu leo tumeona Yokosuna. Amekaa kando yangu kwa gari tukitoka Kisumu. Nimeninginia tu hivi, mwili yangu yote imechoka. Munionyeshe master bedroom, anitengenezee maji moto, unapima na hapa. Isinichome. Vizuri tu alafu some massage. Haraka haraka. Wait, tumeconnect na gari imetoka Kakamega. Kumbe hiyo gari ikiwa Kakamega ilipelekwa kwa garage. Watu wa garage wakabadilisha engine. Wakaweka engine ya Posomel. Tukiwa wasi tunasikia tutu tutu pa. Unaona vile ilikuwa inasonga ile tutu tutu. Ikazima. Si tumesukuma gari mpaka Maimai. Angalia viatu yangu pale, unadhani nimetoka kusiaka? Awidi, mumekula mafuta mpaka mtaki kuongea. Mnadhani mtapasuka? Unubira ngato kunyisika tangato. Mtalala huko juu kama ndege. Awidi, unasema lugha gani? Umesikia kitu anasema? Tutu umesikia? Hata mimi sijasikia. Refresh in English. Sijui umesema nini. Okay, for your information, this is a state visit organized by Ministry of Health. Courtesy of who? Afya yangu inadhoofika. Ina dorora. Awidi anaumia. Naumia. Ilianza kiujinga tu. Ilianza kiutoto. Eti nikikula mboga natapika. Madhi akasema huyu dalili ya huyu mtoto atamaliza kuku kwa hii boma. Wacha tumpeleke kwa daktari wa kienyeji. Daktari wa kienyeji aliniona tu hivi akanigusa-gusa, kitu ya kwanza eti oh, tuko na sida. Tisida gani? Eti roho yangu imetoka hapa, imekuja napumua na hapa. Siwezi iona. Unaiona? I got rest, girls. Sawa mama mwaje. Utabaki kama nifurika kukumi nyanga nyuma yai. Onyi, ukitoka hapa tuliko tumeagreeaje? Tuna save hizi do ndo twende maju. Alafu mbona washino umeturudisha nyuma? Sijakataa. Lakini mradi yangu uwezani nayo. Ni kutafash. Oh, so wesa hii ndo naamua kitu yenye ni tricky kwangu na si tricky? Oh. Hiyo ndo katiba. Kama umeamua bizna uwezani nayo, haina wasi. Fanyaga hivi. Baki kwa hao, upakilizo makucha rangi. Alafu zieke IG. Poa. Gynecologist akanifanyia matibabu akapima, akatoa report kwamba fallopian tube yangu imesikana na duodenum. Na very soon itazidi kusikana sana. Sasa mimi na toto tukafanga ufunga virago, tukapack vitu zetu. Tukashika njia mpaka wapi? Nairobi Capital City. Ukisahau mahali tulienda wewe tena, nitakuuma hiyo ubongo jua ikusaidi. Ndio maana tuko hapa. Kwa Kiswahili wanasema sisi ni watalii wa afya. Na hata hatukai sana. Hatukai sana. Ai. Afya ni mpangilio ya Mungu. Unajua daktari anatibu lakini Mungu ndiye anapaa. Unaweza mesa dawa leo unadhani utapona kesho. Kumbe Mungu amepanga utapona 2028 sasa. Tusiharakishe mambo ya Mungu. Kijana. Tunaweza chukua tu. Kijana. You know I've been sitting here trying to comprehend what you saying. Like you running your mouth is just raining. Did you see hospitals, doctors, nurses like walking around? No. Eta hospitali huko kai huko. Tusha toka hospitali. Huyu tunaweza elewa. Na weti wewe, nyinyi mwelewi, unajua ananiambia aje. Unaona rangi yetu ni kama yetu. Are you from Venezuela?